Kwa mtu yote, haya wewe andiko, sio kwa mtu yote, usiongeze Biblia baba. Ndugu yangu, tusibichane. Haya imesema kwa nani? Nakuomba tusibichane. Wala sibishane. Haya. Haya rudia haya. 16 sio? 5:31 Matendo. Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Ndio. Awe mkuu na mwokozi. Ehe. Alapo wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Kuna Wakristo hapo? Wa Israeli sawa? Wewe umetoa matendo ya mitume, si ndio? Ndio. Hata mimi natoa hiyo matendo ya mitume. Twende 4:12. Twende 4:12. Umeenda vizuri. 4:12. Inasema hivi. Naam. 12:12. Wala hakuna wokovu katika mwingine. Awe yote ndio. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu tuliposalo sisi kuokolewa na kwalo. Ayampe. Wewe ni mnyama ama wewe ni binadamu? Mimi ni binadamu bila shaka. Na vipi maandiko inasema nini? Imesema ya kwamba hakuna jina lingine chini ya mbingu na ardhi ndio iliyopewa binadamu aokolewe nayo isipokuwa jina la Yesu. Enda wewe ni binadamu, wewe ni mnyama. Enda 13 hapo. Si umesema 12, mbona unakimbia? Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Naam. Na kuwajua ya kuwa ni watu wasiokuwa na elimu. Ndio. Wasiokuwa na maarifa. Ndio. Wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwepo pamoja na Yesu. Mpe. Kumbe haya inayofuata inatuambia walikuwa kidogo hata kumuka. Yako umeeleza babangu. Wakaona ujasiri. Ngoja kidogo. Umeelezea kwa ubayo wako ni kurukaruka, uzirukaruke. Hata tupate maandiko. Haya endelea. Basi pale walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Angalia, mimi sikuonei. Umesoma 12 ikasema hakuna jina chini ya mbingu liwazalo kumwokoa mtu yote zaidi ya jina lake Yesu. Sasa mimi sijaenda mbali, nimeenda 13. Kumbe haya maneno anayosema, wanasema Petro na Yohana kuambia watu hakuna jina lingine linaloweza kuokoa watu isipokuwa jina la Yesu. Kumbe haya 13 inatuambia hao wanaosema kwamba hakuna jina litakalookoa watu ni Petro na Yohana ambao hawana maarifa wala akili. Wewe wana akili. Ngoja, walikuwa na Yesu au hawakuwa na Yesu? Watu walishangaa, hawa walikuwa na Yesu na hawana akili. Swali ni, unasikia maandiko yanasema walikuwa na nani? Na Yesu. Yesu ulikuwa nani? Yesu. Mwokozi ama si mwokozi? Alikuwa mwokozi kwa Israeli. Sio Waisraeli. Hakuwa mwokozi kwa Wakristo. Maandiko imesema nini? Hakuwa mwokozi. Angalia. Juu mbinguni na hapa duniani. Hakuna jina lingine lililopewa binadamu. Wewe ni mnyama. Nakuuliza kitu moja kidogo tu, sawa? Ili tusiende mbali. Wala unakataa maandiko. Nimekujibu vizuri, mimi ni binadamu. Na nikakwambia hao wanaosema kwamba hakuna jina lingine, aya tumesoma, wewe umetoa 4:12, nikakwambia aenda 13. Tukaona kumbe watu wanaosema hivyo ni watu wasio na akili na maarifa. Nayo maandiko ikakwambia walikuwa na Yesu. Yesu alikuwa ameenda shule. Wala hakuna shida. Swali, Yesu alikuwa ameenda shule? Yesu. Manabii hawaendi shule. Ngoja kidogo. Manabii hawaendi shule. Alienda shule? Manabii hawaendi shule. Alienda shule? Ndio nakujibu, manabii hawaendi shule. Yesu nabii haendi shule. Sawa. Kwa hivyo alikuwa na maarifa? Yesu alikuwa na maarifa. Lakini Petro na Yohana hawakuwa nayo. Huyu Petro anahubiriwa? Alikuwa mwanafunzi wake kwa mwanafunzi wake. Mpe tuone kama ni mwanafunzi. Mwalimu wangu. Naam. 16:23 Mathayo. Alikuwa mwanafunzi hakuwa mwanafunzi. Huyu Petro Yesu mwenyewe kwanza alimkataa. Wewe unakuja kumtetea Petro. Haiwezekani. Ndio maana maandiko yote Yesu hajawahi kusema amekuja kuwa mwokozi kwa watu wote isipokuwa Waisraeli. Hakuna andiko linalosema amekuja kuwa mwokozi kwa watu wote. Haijasema kwa Wakristo wala mtu yote, bali Waisraeli peke yao. Huyo Petro ambaye amekwambia kwamba Yesu
Yesu ni mwokozi kwa watu wote, Yesu alimkataa. Alisemaje? 16:23. Oh, 16, msamani. 23. Inasema ndio akageuka. Yesu akageuka akamwambia Petro, akamwambia ule Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake, nenda nyuma yangu shetani. Mpe aliitwa nani? Petro. Enda nyuma yangu shetani. Nani anamuita hivyo? Yesu. Yesu mwanafunzi wake nani? Unakuwa unajua kama ni Yesu? Hebu najua mimi, ndio maana nimetoa andiko. Unajua kama ni Petro anamwambia hivyo? Ndio, nilijua ni Petro anaambiwa. Petro wakati anapomwambia wacha tutaramuka na maandiko. Usiwatie hapo, wacha tutaramuka. Haya, tunateremka wala haina shida. Twende vitu. Akageuka akamwambia, ndio Petro, nenda nyuma yangu shetani. Safi. Ukikwazo kwangu. Maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Mpe hiyo hapo, andiko limeisha. Kwa sababu Yesu wakati anamwambia Petro hayo, Petro ni binadamu. Ndio. Na yale alikuwa Yesu alitumiwa lazima atimize mapenzi ya Mungu. Ndio. Mapenzi ya binadamu. Kweli kabisa. Hivyo sikia. Sikiliza maandiko, wacha kuruka. Na kusikiliza. Yesu Petro anawaza ya binadamu. Maana ulikuwa hajapata nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kweli kabisa. Nasikia? Kabisa. Hivyo anamwambia Yesu hayo haitakubata. Na Yesu alikuwa lazima akume ili ulimwengu uokolewe. Ndio. Lakini wewe Muislamu kwa sababu utaki, lazima uende shortcut. Hebu nikuulize babangu, ili tusiende, unajua mimi niko kujifundisha na wewe umeona uko na umri kuniliko, umeona dunia sana. Sawa? Nataka unisaidie kitu kimoja, sawa? Hapo umechanganya vitu vingi na mimi sitaki kuchanganyikiwa, nataka unifundishe pole pole. Yesu amekuja duniani, sawa? Kupitia Bikira Maria akafika duniani. Kazi ya Yesu aliyotumwa na Mungu ende ufanye duniani ilikuwa gani? Aliyotumwa. Haya, waje tusome Yohana 3:16 hadi. Haya, twende sasa. Yohana 13. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Atende. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii ndio andiko lililokupoteza mtu. Kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Amwaminie nani? Kristo. Arudia kama andiko imesema Kristo, simama. Ukisikia jina Yesu simama kwa hiyo aya. Nyinyi mnaongeza kwamba hapa ni Yesu na haijataja Yesu. Hiyo ndio shida yenu. Ndio nakwambia hiyo ndio aya iliyokupoteza. Aya tukusi yenu iliyowapoteza ndio hiyo. Twende vitu. Kwa maana jinsi hii. Wewe ukisikia kuna Yesu imeingiza hapo kwa hiyo aya, simama kwa Yesu. Tusikie kama ni Yesu anaongelelewa, ehe. Kwa maana jinsi hii. Safi. Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio. Hata akamtoa mwanao wa pekee. Kuna jina Yesu hapo? Hamna. Endelea. Ili umesikia jina Yesu hapo? Unajua ndugu yangu, hapa unisimama ukadanganya watu ukasema hakuna mahali Yesu ni, na Biblia inasema hapa Bwana akatoa mwana wake wa pekee. Angalia, narudia unadanganya. Angalia babangu. Ngoja. Hata mimi hata wewe utangoja. Haya, na maana watu utasumbuana. Haya. Unidanganya watu hapa. Andiko moja semalo Yesu ni mwana. Na Biblia inakwambia mwana wake wa pekee. Toa andiko. Mwana wake wa pekee ni nani? Toa andiko. Nikuonyeshe wa pekee ni nani? 31:9 Yeremia. Huyo ndo anazungumziwa, sio Yesu. Hiyo aya haimhusu Yesu kabisa. Yesu hakuna mahali Mungu anasema Yesu ni mwanangu wa pekee. Hakuna. Na hakuna hata aya moja Yesu anaambia watu mimi na babangu Mungu hakuna. Na hakuna mahali Mariamu alimwambia Yesu baba yako ni Mungu hakuna. Hiyo yenu yote ya kujiongezea. 31:9 Yeremia. Huyu mwana anayezungumziwa ni nani? Sio Yesu.
Yesu hata nafasi hajatajwa hata kwa jina. Andiko linasema tu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee. Kama ni kweli, mbona haijatoa jina Yesu hapo? Kwa nini nyinyi mnaongezea? Sasa mimi nakupea jina huyu aliyetajwa nane 31:9 Yeremia nafikiri. Watakuja kwa kulia. Ndio, kwa maombi nitaongoza. Nitawaongoza. Watapita na nitawaendesha kwenye mito ya maji. Safi. Katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajikwa. Ndio. Maana mimi ni baba wa Israeli. Safi. Na Ibrahimu. Na kuna mtu anaitwa Efrahimu. Ni mzaliwa wa kwanza wangu. Huyu ndio firstborn wa Mungu mpe. Muona hiyo. Ibrahimu. Haya fungua Warumi. Ngoja kwanza umeona kwanza. Angalia, angalia. Ngoja. Babangu tunaenda taratibu tusirukeruke. Tunataka tupate faida. Andiko linasema firstborn wa Mungu anaitwa nani? Ibrahimu. Na katika Yohana andiko iliyotoa ilisema mwana wa pekee wa nani? Wa Mungu. Ukisikia wa pekee maana ulisema hakuna mwana wa Mungu. Ngoja. Ukisikia kuna mwana wa pekee. Ukisikia mtu wewe ulienda ngoja. Wakati Yeremia anena Yesu alisema kwanza. Nisikilize kwanza. Ukisikia mwana wa pekee, kuna wa pili ama ni mmoja tu? Nani mwana wa pekee? Yeah. Ni mmoja. Ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo. Andiko limesema Efraimu ama Yesu? Mwana wa... Hata hiyo ukitaka tutatoa tu. Kwa hivyo andi... mwana wa pekee wa Yesu ni nani? Waacha tusome Luka 1:30. Luka 1:30. Waacha kurukaruka. Mimi siruki, mimi nakusikiliza baba. Mimi nakuheshimu sana, nakusikiliza. Hapo nataka tu wa Kristo wenzako waone vile ambavyo umechanganyikiwa. Tone vitu. Mimi sina shida nyingine, nataka tu wa Kristo wakuone. Halo. Na mimi nimeweka challenge hapa. Mtu yeyote akuje hapa atoe andiko. Yesu anaambiwa ama Mungu anamwambia Yesu, wewe Yesu ndio mtoto wangu pekee. Ama Mungu mwenyewe amwambie wewe ndio mwanangu, ama Yesu aseme baba yangu, mimi ni Mungu. Na mimi nitakutolea andiko Yesu anasema Mungu sio baba yake. Hiyo nakutolea zaidi ya andiko 16 kwenye Biblia. Tende vitu, sema andiko lake. Inasema, ndio. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Ndio. Kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Na jina lake utamuita Yesu. Ndio. Huyo atakuwa mkuu. Ataitwa mwana wa aliye juu. Mpe. Mwana wa aliye juu. Na ulikuwa unasema hakuna mwana wa Mungu na wacha kudanganya wa. Rudia hiyo aya. Mimi si mimi wala si ruki. Rudia hiyo aya hapo. Malaika akamwambia. Sikiliza. Andiko linaanzia kuanzia juu. Mwezi wa sita malaika wa Mungu alitumwa na malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira aliyetumwa na aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Sio Yusufu huyu, Yusufu mwingine. Wa mbari ya Daudi, na bikira huyu anaitwa Mariamu. Akaingia kwake akamwambia, salamu uliopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika moyoni mwake akasema, salamu hii namna gani? Akamwambia, usiogope Mariamu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, utamuita jina lake Yesu. Sikiliza point hapa, hii ni Kiswahili kidogo, tunataka ufahamu. Malaika anamwambia, tazama utazaa mtoto, utamuita jina lake. Maana yake malaika ametoka kwa Mungu, ameleta jina la Yesu, amemwambia vile Yesu ataitwa. Kisha malaika anatoa utabiri, anamwambia huyo atakuwa mkuu, ataitwa, sio utamuita. Mwanzo alimwambia utamuita Yesu, hiyo ni tick. Ya pili akamwambia ataitwa, sio kwamba utamuita. Watu watakuja walipochanganyikiwa, watamuita mwana aliye juu. Hiyo ndio point. Rudia andiko lake sasa. Kiswahili nimeujaelewa babangu, sio shida, hiyo tunafundishana. Twende vitu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Ndio. Na jina lake utamuita Yesu. Sikiliza, jina lake utamuita Yesu, sio kwamba ataitwa. Jina imetolewa kwamba hii imeverifiwa na Mungu kwamba ataitwa hivyo. Endelea. Huyo malaika sasa anatoa utabiri, anajua kuna watu watakuja kukufuru Mungu, watakataa kumuita Yesu, watamuita mwana wa Mungu. Endelea. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa, sio utamuita. Malaika hajatoa hiyo amri, Mungu hajatoa hiyo amri Yesu aitwe mwana wa aliye juu. Alimwambia tu ataitwa, kwa sababu Mungu anajua kuna watu watakuja kumuita. Hao waliokuja kumuita Yesu mwana wa aliye juu ni kina nani? Ndio swali ungekuja kutuambia. Malaika hakumuita kwamba huyu atakuwa mwana wa aliye juu, amesema tu
ataitwa. Utusaidie baba yangu umeka hapo na wewe ni Mkristo. Waliokuja kumuita Yesu mwana wa Mungu mara ya kwanza ni nani? Sikia, wacha kudaivani. Wacha tusome maandiko vile imeandikwa. Wacha mambo mengi kusungusha. Kutusungusha kwa Biblia ndani. Hiyo ndio ubaya wenu wa Islamu. Na andiko haongei ukweli. Angalia. Maandiko inasema baba. Ataitwa. Angalia. Hiyo andiko nani ametoa? Wani Mungu ya swali ni nani ametoa hiyo andiko? Ulisema toa maandiko inasema mwana wa Mungu. Maandiko imetoka. Haijasema ni mwana wa Mungu. Haijasema ni mwana wa Mungu. Amesema ataitwa. Swali yangu ni kuulize aliyemuita nani? Ni Mungu, ni malaika, ni nani? Unakata waje Mungu aseme huyo ni mwana wangu. Haya twende. Mathayo 17:1. Hiyo yote nafunja leo. Hakuna andiko ambalo naacha. Twende vitu. 17:1. Twende 17:1. Angalia, alafu usiseme Waislamu ndio tunatoa aya zote. Yote wewe ndio umetoa. Mimi nimekaa hapa tunakusikiliza. Umetoa 3:16 Yohana, ukaenda kwenye Luka, sasa hivi umeenda kwenye Mathayo. Mimi nimekuacha, si Waislamu tunatoa. Mimi angalia. Mimi nakukaanga tu na mafuta yako. Sitoi andiko. Niko hapa leo naangalia tu yako tu alafu nacheza nayo. Twende vitu. Na baada ya siku sita, Yesu akawatoa Petro na Yakobo. Ndio. Na Yohana nduguye. Ndio. Akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Ndio. Akageuka sura yake mbele yao. Mbele yao. Ndio. Uso wake ukang'aa kama jua. Ndio. Mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Ndio. Natazama wakatokea na Musa. Ndiyo. Na Elia. Wakatokewa na Musa na Elia. Endelea. Wakizungumza naye. Ndiyo. Petro akajibu. Akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwa hapa. Ukitaka nitafanya hapa. Ndiyo. Vibanda vitatu. Ndiyo. Kimoja chako wewe. Ndiyo. Kimoja cha Musa. Ndiyo. Kimoja cha Elia. Ndiyo. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likaatia uvuli. Tazama, sauti kutoka katika ile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mpe. Nisema hakuna akasema mwana wangu. Nini? Umeelewa hiyo andiko? Anaongea hayo. Umeelewa hiyo andiko? Wacha kuruka. Anakuuliza tu umeelewa. Andiko inasema nini? Mwana wangu, huyo ni mwana wangu mpendwa wangu. Hebu rudia hiyo andiko bwana usiondoke. Rudia hiyo andiko 17 hiyo moja. Rudia hiyo andiko taratibu. Usiondoke baba ka. Sasa rudia hiyo andiko tu uliotoa wewe. Mabitano staki. Wewe tumshauri nimekupa nafasi uongee unatoroka nini? Angalia hata mtu yeyote mwenye akili anaelewa. Inasema andiko ya kwamba Yesu alisimama mbele ya wanafunzi wake, akageuka sura yake mbele yao, kisha mavazi yake yakawa meupe kama theluji. Kisha wakatokea watu wawili wengine, Musa na Elia, wako watatu. Ikatengenezwa vibanda vitatu, moja ya Musa, moja ya Yesu, moja ya Elia. Kisha kivuli kikateremka, sauti ikatoka kwa kivuli, haijatoka mbinguni, imetoka katika kile kivuli, kikisema huyu ni mwanangu. Watu watatu wamesimama hapo, ikasema huyu ni mwanangu. Je, anamaanisha Musa, Elia ama Yesu? Umetusaidia, lakini kwa sababu anajua hapo ni uongo ametoroka. Mimi nikasema hakuna aya hata moja inayosema Yesu mwana wa Mungu. Kama ipo leo niko tayari kwenda kanisani. Kwani kuimba tu Jumapili mimi nanishinda? Ah, haikushinda. Hainishindi tena, nina sauti nzuri. Yule tu akamuuliza, "Tumtendaje mtu huyu?" Na Wayuda wakamjibu, "Na asulubiwe." Alipokuwa msalabani, Yesu alikata roho na giza ikatoweka. Na nuru ikatoweka. Paka wana giza. Hiyo itanishinda? Naimba watu wanaokoka, maisha yanasonga. Wewe kaa hapo nionyeshe andiko hata moja. Hata kwa bahati mbaya Biblia nzima, hata kama uliyoandika jana usiku, ukae hapo niambie hii inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Andiko zote ni za viraka ambazo viko wazi. Mungu anasema hiyo ni uongo, Yesu sio mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe anasemaje? 1:49 kitabu cha Mathayo Yohana. Alafu mwalimu wangu jitayarishe, mimi pumzike. 1:49. 1:49 kitabu cha Yohana. Naam. Wacha nifikie mwalimu wangu mmoja. Yesu tunamuuliza kama yeye ni mwana wa Mungu. Wewe kama una imani hiyo, hiyo imani sio ya upweli, sio ya Biblia. Hiyo ni imani ya wachungaji kanisani. Hakuna.
inasema ndio. Nathanieli akajibu, Nathanieli akamjibu, Rabi, Rabi, wewe eh, huyu mwana wa Mungu safi iwe mfalme wa Israeli. Ndio. Yesu akajibu akamwambia, Yesu anaulizwa, je, wewe ndio mwana wa Mungu? Yesu mwenyewe anajibu hiyo swali, anamwambiaje? Yesu akajibu akamwambia, ndio, kwa sababu nalikwambia, ndio, nilikuona chini ya mtini waamini utaona mambo makubwa kuliko haya. Yesu anamwambia, acha kuniita mwana wa Mungu, utaona makubwa kuliko haya. Leo kuna makubwa ya Yesu, watu wanamwita Yesu ni Mungu, hiyo ndio makubwa. Endelea. Akamwambia Yesu, akamwambia, akamwambia, ndio, amini amini nawaambia, safi, mtaziona mbingu zimefunguka, ndio, na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam. Kwa hivyo Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani? Wa Adam. Kama yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na yeye akajibu, yeye ni mwana wa nani? Wa Adam. Sasa Yesu atakuwa amechanganyikiwa kweli? Yesu ako wazi, yuko sawa. Hakuna andiko hata moja inayosema Yesu mwana wa Mungu. Wewe kama ipo, njoo utuambie. Nani anafanya hapa rafiki zangu? Sheikh Yusuf, Sheikh Idris, anayechukua nani? Idris Shimdulwa, msambaa mwenyewe, njoo hapa utambe, maana wewe kidogo nafikiri watakuheshimu kwa sababu ya umri wako, wakakuuliza swali. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Hebu nimsalimie ndugu yangu, najua ni Muislamu. Kaka nikusalimie wewe. Salamu tu nikusalimie. Wewe unaogeuka wenye maji. Nikusalimie. Najua ni Muislamu lakini salamu. Watu wapeana salamu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Mashaallah. Eh, namna hiyo tunasalimiana tu. Somo limefika. Somo limefika. Kweli katika dunia ya leo, mpaka leo kuna watu wana imani kwamba Mungu ako na mtoto wapo. Na ukiuliza unasema kweli Mungu ako na mtoto, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu si kuzaa. Haijawahi. Haitatokea. Na mpango wa kutokea kitu kama hicho hakuna. Kama kuna kazi Mungu hawezi fanya ni kuzaa. Hiyo sio yake. Isipokuwa viumbe waliumbwa na Mungu, basi wao huzaana. Lakini Mungu hazai. 42:49 kitabu ni cha Qur'ani. Tuanzie pale. Hebu Waislamu tunyanyue mikono. Waislamu mashallah. Tuko wengi Waislamu. Ehe, namna hiyo tuko mjini. Hebu tuone kama ujumbe huu unafikia kila mtu. Hebu Wakristo wote ni mkono. Ikiwemo Mkristo yote mkono mahali uko. Ah. Tena, hebu tena nikusalimie baada ya hii. Wewe tena. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Hebu kwenda pale kidogo. Hai maiki, kidogo tuvuka badei. Uko hapo. Hapo ni kutokuelewa na lugha. Maana saa nyingine lugha nayo mtihani. Hebu piga andiko hilo. Aha. Aya Qur'ani. Eh, 42:49. 42:49. Eh, inasema Al-Karim. Ndio. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Aha. Ndani. Hei nasema, harakisha. Bismillahirrahmanirrahim. Asante. Ufalme wa mbingu na ardhi, ndio, ni wa Mwenyezi Mungu. Ufalme wa mbingu na ardhi, bila shaka, bila wasiwasi, kwamba huu ni wake Mwenyezi Mungu. Endelea. Anaumba pendavyo. Mungu miongoni mwa kazi zake ni kuwaumba viumbe vile Mwenyezi Mungu anavyopenda, ndivyo atakavyoumba. Ndio. Anampa mtakaye watoto wa kike. Baada ya kumuumba kiumbe, hasa waliozungumziwa hapa ni watu, kwamba Mungu kwa mapenzi yake anaweza akampa kiumbe, ama katika tumbo la mama akatoa amtakaye watoto wa kike, na anampa mtakaye watoto wa kiume. Anampa mtakaye watoto wa kiume. Teremka. Au. Wachanganye watoto wa kiume na kike. Mungu akiamua basi anaweza kukutunukia. Katika tumbo la mama, Mungu anaweza akatunuku. Wakapatikana wa kiume na wa kike. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Kwa mtu mmoja. Ndio. Na humfanya tasa mtakaye. Mungu akitaka mtu asipate mtoto. Yaani wewe juu ya ujana wako na ufundi wa kufanya mambo, Mungu akajalia katika ufundi huo, katika zoezi utakalolifanya, Mungu akiwa hajapenda anaweza akakosa kupatia mtoto. Yaani mke akaitwa tasa, mke akashindwa kupata mtoto,
Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Inaendelea na kusema, hakika yeye, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ndio muweza. Ehe. Naye kwa mtu kwamba ndio Mwenyezi Mungu anasema. Ehe. Mwenyezi Mungu anasema naye. Kwa hiyo hizi ndio kazi za Mwenyezi Mungu. Kuumba anavyopenda, sikuzaa. La, Mungu hana mtoto, hana mpango wa kuwa na mtoto, hazai, wala Mungu hana mke. Iweje Mungu azae? Haiwezekani. Hebu niwasalimie wale ndugu zangu wawili pale. Ehe, nyinyi wawili niwasalimie kaka. Nyinyi wawili, salamu peke yake. Hebu njoo kakaangu. Njoo tu. Nipe mkono. Umeitwa na babu bwana. Wewe bwana vijana mimi najua. Tena ukimwona mtu ako na toothpick, chunga wewe, sio kama amekula sukuma, ni mtu ambaye amepitia kitu ambacho ni chamana. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na. Asalamu alaykum. Alaykum salaam. Ah, umetikia vizuri. Unaitwa nani? Edward. Edward, kule kwetu alikuwepo mtu anaitwa Edward Luwasa. Ushaimsikia? Upo. Bado, hebu kaa hapa kidogo. Dakika moja tu wewe. Yule ndefu yako. Mr. Edward. Umekuita pia. Karibu. Acha ongea na simu hapo kama hiki. Naam, Edward. Ukimwona mtu anaitwa speak ba. Sio sukuma hiyo. Eti mrenda. Wewe unaenda mahali umeitisha mrenda, umeitisha spokesman. Inakuwa hasara. Umesema unaitwa nani kakaangu? Edward. Kwanza Edward mimi naona ni mtu wa heshima. Na mimi huwa nawafadhilia wa Kristo. Kwamba asili ya Kristo inakuwa na heshima. Ama nadanganya? Utadanganya. Yaani Mkristo mwenye imani ya Kikristo hasa ametoka katika migongo ya watu ambao ni wa Kristo. Watu wanaenda kanisa, asili yake ana heshima, si kweli? Wewe unafikiri Edward alipokuita pale si ulikuja tu vizuri? Ingekuwa huna heshima wewe ungekuja? Usingekuja. Ndio tunasema sisi Waislamu. Wakristo na Waislamu. Sisi sote tumeumbwa na Mungu, si kweli? Na sote Mungu anajua sababu ya kutuweka kwenye, si kweli? Ndio maana tunatakiwa tudumishe amani. Tukae vizuri. Tuheshimiane. Tufanye biashara pamoja. Muislamu akiuza, Mkristo anunue, si kweli? Mkristo akiuza, Muislamu naye anunue, si kweli? Hata samaki mimi naziona pale. Smart sana. Yaani nikitoka hapa na mimi nipite pale nichukue moja. Hata vile nakuona na tushiriki, uliadhibu pale, si kweli? Kweli. Mimi najua hilo. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo, Mungu anatupenda sana. Hebu Qur'ani sura ya 80, sura ya 5, aya 82. Mungu anatupenda na ndio maana tusikisije katokea. Waislamu na Wakristo, mtu akatia fitina tukakosana, la, Mungu anatupenda sana. 582 ushafika? 582 na 100. Bismillahirrahmanirrahim. Twende. Hakika utawakutoa leo maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Ndio. Ni Wayahudi. Hebu mpe. Anayo. Kuna uadui hapo. Mungu anautangaza kabisa. Utawaona kuna watu ni maadui kuliko watu wengine. Mungu anawataja ni wakina nani? Wayahudi. Wayahudi. Endelea. Ehe. Ndio. Endelea na kusema. Nini? Na wale washirikina wasiokuwa na kitabu. Kuna watu ambao hawana kitabu. Wanaabudu mapango, mizimu, makaburi. Haya ni washirikina. Mungu anasema pia ni maadui. Endelea. Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Kuna watu utawaona tu wako karibu sana kwa urafiki na sisi Waislamu. Ehe. Ni wale wanaosema? Ni wale wanaosema sisi. Sisi ni Wakristo. Anani? Mungu anatangaza urafiki. Si ni kweli? Kati ya nani na nani? Wakristo na Waislamu. Kumbe Mungu anatujua sisi ni nani? Ni marafiki. Si ni kweli? Kweli. Ndio tunasema Waislamu na Wakristo tudumishe amani. Mungu anatupenda. Sisi ni marafiki. Tuishi vizuri. Isitokee watu wakuja kututenganisha kwa misingi ya kidini. Mungu kashasema kwamba sisi ni marafiki. Na urafiki wetu utadumu mpaka kiyama, kwa sababu sio sisi tumeona urafiki.
Mungu ndiye ametuunganisha. Si ni kweli ndugu yangu? Kweli. Hebu endelea twende eh? Endelea na kusema. Ndio. Endelea na kusema hivi. Hayo. Ndio. Ni kwa sababu. Haya ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoona. Hebu mpe. Anayo. Mungu anasema miongoni mwa Kristo. Ni wanavyoona. Si kweli? Kweli. Nini maana ya wanachuoni? Wasomi. Si ni kweli? Wakristo miongoni mwao ni wasomi. Ili tunasema wazi kwamba pia kitabu wamepiga vizuri. Waislamu tunaenda Maka sisi. Kila Maka mwenye uwezo anaenda kule. Tunafanya ndege. Waliotengeneza ni watu gani? Wakristo wako miongoni mwao ni wanavyoni. Wako miongoni mwa Wakristo ni watu wameenda shule. Endelea. Endelea na kusema. Ndio. Na wachao Mungu. Na wachao Mungu maliza. Na kwa sababu wao wa Kristo. Kwa sababu hao wa Kristo hawatakabali. Ndio tena. Anaye. Kumbe wa Kristo hawafanyi nini? Hebu rudia. Hawafanyaje? Asema hata rudia. Inasema. Na kwa sababu wao wa Kristo. Kwa sababu hao wa Kristo hawatakabali. Ndio tena. Anaye. Unajua maana ya kutakabali? Hujui, hawana kiburi. Sawa. Ukimwona Mkristo aliyetoka katika mifupa ya Wakristo kabisa, anauelewa Kristo ndani ya kifua chake, hana kiburi. Wewe unafikiri umekuwa na kiburi umekuja? Baada ya kukuja si utakataa? Lakini kwa sababu hiyo hamna nini? Hamna kiburi. Asante sana. Umesikiaje Qur'ani wewe? Umesikiaje haya Qur'ani? Juu ya Wakristo. Umesikiaje? Sema ukweli wako. Hebu sema mkono juu. Waislamu shiyoshe mkono. Sema tu ukweli nimsalimie kaka huyo. Asalamu alaykum. Wewe. Waislamu mkono juu. Hebu nikusalimie kaka. Wewe tumeonyesha huyu hapa huyu. Mtu wa Mungu. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe. Hebu kidogo mtu wa Mungu njoo hivi. Japo uko kazi kweli. Leo tunataka tuonyeshe vitu. Hebu msalimie yule kaka mwenye viatu vya dukani huyo. Yule mwenye kofia ya mabati. Msalimie tu. Tusalimiane. Waislamu na Wakristo, Mungu anatupenda sana. Kaa kidogo hapo. Kaa kidogo nikuonyeshe na haya moja wewe. Moja tu katika sura ya ngapi? Wewe ya 49 ya 13. Nipeane maiki ya rakaraka. 49 13 Qur'ani. 49 10 ya